gatuzi la Samburu. Na baadhi ya maswala ambayo atazungumzwa kwa kina baadaye na ndugu yetu Paul Waiganjo. Lakini tukielemea kwamba baadhi ya wafanyabiashara kaunti ya Taita Taveta wameungana kufanya matembezi ya amani katika mji wa Voi wakipinga maandamano ambayo yamesababisha uharibifu wa kulemaza baadhi ya biashara binafsi za Wakenya. Na kundi hilo limeungana na jamii kukashifu maandamano yaliyoshuhudiwa siku ya Jumanne yaliyosababisha hasara maeneo tofauti ya pwani kwa baadhi ya biashara zao zikilemazwa. Aidha wamesema wapingi maandamano yanayoshinikiza serikali kuwajibika, ila wamewaomba wanaoandamana kutoharibu mali na biashara za watu binafsi. Gumzo tumeanza leo yetu ilikuwa kubwa ni kuleta amani. Tunachochea sana maandamano, lakini tunachochea maandamano ya amani. Mimi kama jana, kama bodaboda, maandamano yameniaffect sana. Kwa sababu gani? Hayakuwa na amani, hakuna abiria, hakuna mtu anataka kwenda kazi. Nimeshinda sijaweka kitu kwa mfuko, nikashinda tu. Kwa hivyo we want to send a message clear to Mr. President. Yes, you are a commander in chief. Nataka utulize ile joto, uweze kukubaliana na wananchi vile wanavyosema na Gen Z kwa pamoja, ili tupeleke nchi mbele. Hatukatai maandamano. Maandamano ni haki katika katiba yetu ya Kenya. Hatusitumie maandamano kwenda kuvuruga biashara za watu. Tumeona baadhi ya wafanyabiashara kaunti ya Taita Taveta wamekadiria hasara ya maelfu. Kwa hivyo hatutaki yale maandamano ambayo ya kuharibu mali ya watu. So tunaambia vijana, kama mnataka maandamano, fanyeni maandamano kwa amani, msiende kwa maduka ya watu, wala msifanye maandamano ambayo hayako katika katiba. Gen Z agenda yenye mmeanzisha, we are supporting it 100%. Tunaiunga mkono ama tuiungi mkono? Kwa hivyo our president, sisi tunataka tukwambie hivi, this is our time, tuongee na wewe, na wewe uweze kutusikia. Naunga mkono maandamano ya amani, lakini tukileta maandamano yenye yanaharibu biashara za watu, mi sionelei kama ni vizuri. So ningependa maandamano yakuwe amani, na yakuwe maandamano ambayo yanaweza kutueleza mambo yetu yenye tunataka kama vijana ama kama Gen Z.